Tukufu, nimambia luka karnami na wakati, narijochia ya hafla nziani. Wakati unu, detembwe gisa listau. Awo ngarjuta ifatia te de hafla nziani. Fatia kwez. Al-Fatiha. Karibu mkali mali mtukufu hatu, karibu. Oh, mizara akobalesha risho uje. Wezi wa mkufu Mshamalifu Waheli changaya wakari Watukufu Wamjini hachapu Nano watukufu wa adamu mjini tamambi Wakati wakonga njuo kaya Kabati ngayo yonzi pia Ya yodo kusi habanu Mati muka wetana mjini wa jama Abengyo kwezi Mwawanu wawari kawalinda Au kaya Mbanu Heina mongo ozona mji Heina mongo ozona mji Abengeze mongo izonga lele wawoni izo Mbatu kabijayo sudoti lile mbono Mbati noa mwawoda Sheka idoda wani mbuni Lindele laho Lanko mayuma Labadia ubazima Nelela hula hao ni nyashima. Wanguzuri ya shaniba mungu wangazita iliwaje wa mambieni izo wa mpariani na anonda zinu izo popande wa hoa na hanu nao. Abenge wanguzuri ya banu ulije rimone selize jamazinu ya ukazoza dupia Amma banu heina bahanu Ngaho Ezo hama zo bahanu Esangarele wa umsangule Ubahanu nanzo njerele jeyi Ebina ho hanu Sha Ngasi banu Gari jomwe nesani Ze waji hini tukufu Zada wananoda honi hunu Wakatita hunu Nizwa hendelea Ezari vya banu kwezi Kwezi, vanu ze ahali zinu, joka zikura siha esa zinu, emanani loba nulewonda kwa baka wanu. Nde wanu fajaka hunu, kandajo kangajila. Shauna huni hununga kwa wabaye wa heleda wali. Lazima iwa bumbuwe, esa wafanya zotonga wabumbuwa. Ngabo esfahari wamba jume. Ngabo amada hali wamba jume. Ngabu mzemadu wa hali wa mbajube Ngabu bakari wa hali wa mbajube Ngabu himidi wa hali wa mbajube Abenge wanu wawo Keja kanabidi ho wa bumbuwa Ese izonzo tariha za hatu na karina parozi duwa Ngabu mbaba wa bibi harusi garangisawo Salimu Ahmada Maigote Gabo almarhum jembaye mola honu madam mali no bamba Gabo mlinde mjasiri wa mjinga haya Ngo mjasiri ngombi mjasiri ngombi wa mjinga haya Gabo Ahmad Alburwa Mjini Hansam
Ngabo owagaba wahele da hukinu. Ngabo nasiri bakara haji. Ali Sayyidi Salmani Hambu. Ngabumbaye Ali Fundi. Ngabumbaye Amani Kadamaji. Wanu do wababa wanu waraba wana habus kwezi mandala wanu wako iwa yeha karja iwa sulubahanu rahaba karja jojo warambe kau abdu Abu Ali Sayyidi Ali Abdal Mahamadi Abdul Wahabi Shamsudini Mali Musa Wabakari Musa Jafari Abu Bakari Abdul Yaqut Ibrahim Hasan Ahmad Shafi Mbaye Ahmada Ahmed Swami Ahmada Juma Gabo Yeshefu Mkaza Weyabu Alitonsa Wanama Onda Honi Muhammad Yiswa Ali Wajomba Wehonda Honi Mahdi Yusuf Ahmada Yusuf Mkufundi Yusuf Naftuhu Yusufu Muhammad Ahmada Mpanyumba Masundi Ahmada Wanami wa Honda Honda Wana Ali Bakari Kasim Mmadi Muhammad Hassan Ahmed Jimmy Abu Hamidu Umari Hassani Abdul Karimi Jimmy Muhammad Jimmy, Muradi Taufiki, Amir Ibrahima, Mbaye Swali, Shamir Said, Gabo Fefumu, Woko Demwana, Wabana Hasi Waleo, Abu Abudu, Muhammad. Na Jim Muhammad. Marikazo kifu yabo. Karibuha bazila nendoza besaida. Nande beina ya hene jeneyo. Wokoondo la ribe habanu. Ili rinjeri. Milendele. Walimati arusi ya niziwijana. Wogu wahana mjizi hukume na zisana. Umji wa mbaba wa bibi harusi fulu ambena majuni ya shirine ya watanu ya tuhoni. Omji wa bwana harusi wa mbaba wa bwana harusi fulambe omji wa bwana harusi fulambe na majuni ashiri na tsohole omji wa hali saidi omji salimani fulambe na majuni akume na maranda ya tsohole omji wa mbaya fundi omji wa nasri bakari Wawona mfula mbe na majuni ya manane atohol. Ali Saidi Ali Abdala. Wawona zihwe kume na majuni ya sita ya atohol. Abu Bakari Abdu. Zihwe zinane na majuni ya matanu ya atohol. Ahmed Swadi zihwe zinane. Na majuni ya matanu ya tuhodi. Msambakari. Zihuziran daru.
na majini amani ya nsuhodi. Mkufundi Yusuf, zihukume na majini ya sita ya nsuhodi. Asani Ahmad Ashamf, zihuzine na majini ya marawi ya nsuhodi. Hasani Madi, zihuzirandaru na majini ya amani ya nsuhodi. Yefami ya bibi harusi ya maore zihukume. Alintonto zihuziraru na majunia maili ansho. Yefami burwa itanda mjini zihuzitanu na majunia mani ansho. Msirajuma wa yumeni zihukume. Msiri wa hale zihuzitanu. Elameri zihukume. Waze zihukume. Misafara zihuzitanu. Nabatun Hasana zihuzitanu. Komite de pilotaji zihuzitanu. Wanduwahezekuru ziwiziraru. Emisirio mfukare heina mzima ziwizili. Hadi unmasjidi ziwizili. Majilisi heina shama. Mazama majilisi heina zima ziwizili. Nobelvagi ziwizili. Mazama ya madrasa, ze madrasa, ena nzima ziwizili. Hafani, ya hedi ya stora, 50,000. Ema pesa rele ya banu, zihui majana mararu na mengu mfukare na zitanu. Nambene na majuni ya jana wa shirini ya nsuhoni. Kwezi aligohenda na unitewe fatiha aligohenda wa satena. Sambi wani mwambie nukayabu wa hansambu ekariti mizile jile yobanu. Gamsahawu mwonane uharumabu bangweni inshallah. Emajili si demfumne. Dans les salats, il en chat. Demfumne dans les salats, il en chat. Al-Fatiha. No.
tapakada abu abese kari sindi alansu amin arjomo ne sante na e deuxième partie ay le jeleo na daula bana haru banuri ka una bibarus awaba sa arjo da wa bana haru ja en ba battery sa en ba credit sa mun wa lo ma ba inu kire di e wa aya namu ga asu